Yes, once again. Kuna watu wanamkubali Priyanka Chopra, Karisma Kapoor, Kareena Kapoor pia. Aishwarya Rai, Tamanna Bhatia, Shruti Hassan na Kajol Agarwal. Huweza mimi ni bucha mewadhirishia kwa mabinti ndio kwa mfalme. Kama shine hii haikufikirika kama ingetoka hivi kutoka kwa pucha. Kisanga. Wanachezi. Jina lake kamili anaitwa Bucha Kupari Varma. Amerudi kudhirisha kwamba sio wanaume tu, hata sisi wa kike tuna kitu. Mimi mnyama DJ Zikari Kiosufu Baiti takwete mpya kabisa, kari yenye mapigano mpenzi mtazamaji. Kaikata kapata kakosa hayo stena pero kuita kamata ukamatwe sasa kupe. Bunja nakwambia rana sumak bila kumsema bwana kwa nguvu kabisa, Juma Kali au Kikokwe. Anakwambia sio Japan ni China tu, hata sisi India tunaweza. Anakwambia kama unabisha mlete Cecilia Rosrock na mkarisha. No, ukisikia katika movie ambazo India umeumiza kichwa. Ni hapa, haikufikirika kama ingetoka hivi. Mashine kari mpya kabisa, inaitwa Rock Dragon.